tuba tao ye da ya tao ngia kana yinga tebe tebe ya ma shiki na ngo no tuba tao ngia na ke o tango ti mbwe la kini shiki na shinu wakika ibe eh ina bwela ewe no bongi obwele ewe yani obituna wa isangana na kiata ngelo no murushuku wa sana enima ibo je ma tuli shida Eu salamo um pouco o vôtio do Tony Boma, ama fulano. Ele está ganhando se moabio, é o que a o louça que a o lavo mais que o moabio ainda. Sim, não vai estar ganhando aqui. Não é nada estar ganhando aqui. Sim, quem ganha não sai minha na jaula. Sim, ele sim não vai estar ganhando aqui. Tô ganhando. Sa? É muita aí, está muita aí de mole. Muyo manana nake, muyo muna msamaha. Lelo, sha ataka lungele kone. Uki unge mana lunge achimine vino vino. Ufe, nakani li iangai, ewe tuwabu angai ama. Tuwabu yu pakunga vipari vose, wamo tetuwa uki ikomesha, uki ikomesha. Lelo, engele shile vino nose, lose, engele kone, vino vino inose. Ufe, muwete atua. Ufe, osi iyo vendumu, osi iyo vendumu, muwete awatua kabisa. Mutango ula wali. Ewe ungele mwanadamu. Aso vanto venu shiko songolo shiko non sama muole non sinde unga motenda na bangi bantu venu muolele non simutu mi evi yulu muolele sana sawa ulevi le uwe sawa maendelea vile sawa ni macha ni sawa mahali sawa kula ya wake kwa mashimo sasa mumanya vile angali sawa sawa inangana uko chano eli changana na matatizo mali na wane mwana ino semya hai mwaka ndana yake bi no manu mali mimi manashi masatu makone a na na bunya tana kima ngamnumsenge ubakunga bakila hai ibo ishae alakini ta omuba mabadiliko bafanikio momuba mania sasa binacho uchunguza namona ata mutango etatua muye muyo mona msama mango anabana emu etu ile wake umtema emu sababisha bibi mzazi ale mzazi changana na mazingira mama alo uvuma haria yami na uumundi kwanza tamwama mazingira mangi mango ule binyo vya atenda bimu sababisha mama mimi kwa hiyo mshe na mwona mutango tumi atuwa avenu muye muye unamsamawa mango unapa mabatili kufurani alafu notango otocha na bile bile nyo onke na wane mwana ite wake mule achi usa ele wana kisa yalo wane cha uye izaidi mama seruna bimu ni bini mungo bimu kia ula kia ula mama kia mama umanisha nivo wana chino sushi mwela wane mwache Kwa nae? Eno vosu vini momona, chimu haelewa kabisa. Inawena sukuma ganazo yao, mutaka umbo ili walokwa nae. Amu nulu mbaka ule usuku inalo kulikina. He? Wane machi? Nibu tuwea kawahida nosa, utanguwa zankama, hata nibuwa nabili nibuwa liu. Wabu usubu ule nosa. Ulalema wakutari. Njifikile kwamba hata ebe ni wale huu. Hini ni mukia ula na maa ule huu. Hivi tuwa kasi penya huu mtema maosa. Ula huu usu. Na ingi oshi maani ulalema haa. Ulima wakutari ni. Na pasha ni tumiebi hivyo. Na ingi ele o ingi emu imu ele niko. Hine msimamu wanu ele hada hada.
Angola anonsa tenda tenda reita na. Bimwe ba atani tuchichi mukiwe abe untema no so abe tuchichi untema. Umunga kila ma bibi tubiwe la bichikwe na ngiwa. Ubane machi na kashi ana obe ni manya nibo uno wakati wa lokwa uno wakati wa saa. Tuli saa uno bonga chini. Ola ni nai ndaka sashataka. Ola ana. Ola. Ole yaben. Omotu yete ni bole cheme, no mo mnda mule cheme mu. Hola ana sataka no cho bola benlo, mena mwa chile wa chingene lo pango. A emine. Mpaka na lebo falanga na balonde yin. Kisha obola ni bosu ina masuyi na masuyi na masuyi na mina oli. Amanye wa shi oya ine shataka be, shataka. Ko nono simba ko shi tugene bibu. Ola jongwa shi ndo chungu ya chija ngi chobe tabia. Shi na mchuki, ya no chiki amba kalwa yi. Wa mwana nonsenge mwana be, kwanza no mlondela machana uno mwana wa wenyekiwa eto kiola wa boya unyekiwa keleshi. Apana o to mara ndia bia je shimi o lesi ale habo la kito shimone lo mulusuku ni bwa kwata obono bo mienda bwa ba mishiro mukyo mo kwata kwati tibila ba ongokyo amutela ni usiana na wane machi ya bila mu atatu pitola mbele makastro ma mapatalo lakini hivi tu na shimi mu wane bacha shimi mu na shimbe a sina lumbwela na lungulela ine macha nangela cha pindi shina kondari machi nalubula machana cha uno ni kutambulisha mboka sasa bati ya sona na yangene belo eti bukalia sasa wabila achwa mpatalo nuki uchwa mbaka chino suku ini bina imuna bibi yangene nozi mkambuka mama taluki taluki ula ta ino ta inga binalo itambulisha alo bengiro fimbo nozi Ashimu undi pika wane machi fimbo. Iye tu ni kinozi, nani shalo mwona kama ele mwetu ya jagu maa. Nani shiki angama nabale ita ee. Shiki. Sawa nakanya maa. Nakanya. Nakanya lakini, shami ni sana angama lumu ata ee naba ee makema lenga. Utena ni woto ulele michi mburu utenu. Ubala na mtoto ahumya ele mobenda ele umtema ule masho ele una kundana ino sina walushe mazara alakini una tenda na bio sibile untema vya huma takuwa bashida alakini etebi ni momona hi na bini mufikiri tatizo ile ule nyoka na ile na nyongo bake umtema anakurupuka vya lovelo ino se mume Dash in a near Benu Mealia, Benu Malonga, Luganji Juta, eh? That's as you ought to believe, as you will want to, eh? Mugandena Gaga. You can go pick out two are in well and go. We are Munan Sama. Mashi or Lubias Nanga, Taki Musame, here we will a motto, Yadam. Ita vivyo ma ngishe si ane maangano nitaka nitangue niyo pokela masaboni sawa nishukure bishike ile bishike vinge vyo sawa mama shika haya karibu luki sawa ala chama kunjwa la mwana ushile torondo kila rusuku torondo kila rusuku matatizo mano mabuke mange mabuka mano Thank you.
yana si ngo msauso cho aho nibo nishina mona to ni to ye ngore ma to munanka kya mona manenga ni bomango kunulu kabola uno shina ola kabisa no chile nganya mona machana ni machana ngi ni tumai no machani ana nake ya una manga sa mona ni macha unda ma sa itu atenji le atenji nibo toi ole ma to na muka ibina tulo jumlisha na bila vitu viongea haja mbona bibi tulia ina sasa ni tem lo miana kama ni bo shina ole ni mwenye oyo ni shina una wi unje to ai wi una mama muka sawa ini le tiari baka no grele kambishimule kelo na amu eso shimanga na chini engene na ponga so machika maugula atume wa chana akatari na bacha na bacha bi yuke msama ile kambola ni yamanga lakini tamkaja ila ino msama ana madana chuo kwa wachache ana madana chuo msama ile ni yamanga sana yatenda lakini utambulo ngi mtoni ngakele ikula rutama ana chuo I'm going to go to the house. We came to the house. Ah, bana, point ti to bonga point ti bana. Kwa hiyo, na? Wenda jimi sol. Ah, si sol na. Tuna nungo kano solo ane machi ba. Kadola ngere. Aya tabu ala ya cha. Ni ushe cha tabu iki. Aji la ukonde ta ula timo na ta. Iki. Aji la boya. Ii shwa apa kasa mo enje. Lumian. Eh, dale. Ugo lumian. Lumian na kamsa. Mami malenga lumian. Mama.